society aje. Picha. Picha gani? Hebu tauliza Marega, mimi sikuwa kizichoma. Nakuuliza tena. Nikusaidiaje Monica? Ameniambia ndio. Afahamu vizuri. Hapana, niko kwa phone my love. Cheki. Wani demu na kakujielewa. Mbona janika kiufali hivi? Yani, aujui chalia kikutoka, amekutoka. Unafikiri kuja hapa kwanza nzeza madrama zako. Zafanya kurudia. Eh? Hii strategy unatumia iwezi waka. Mariga amekumuvu kwa. Hakuna kitu unaweza kurudisha. Hakuna. Toka uende. Usirudi hapa tena.